Amen. Mungu akubariki sana mpendo mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Ni mara nyingine tena ambao nimekuletea kipindi saa ya ukombozi. Majina yangu ni ya Apostle Isaac Nyaga wa kanisa la Evangelism Miracle Church International yoko Embu Town Kajuru, mahali tunaokusanyika kila siku ya Jumapili na kila siku ya Alhamisi na siku za Jumanne kwa sababu ya ushirika. Ninakusalimu mahali popote ulipo, uenda ikawa unatazama kwa nyumbani, uenda ikawa unatazama kwa kwenu, unaenda ikawa unatazama kwa mahali popote pale. Kumbuka ya kwamba kupigia watu watano waambia kwamba wakaribisha marafiki kwenye ile hii TV na Mungu naye ataweza kukubariki kwa jina la Yesu Kristo. Kukaribisha watu umekuwa partner na umekuwa mmoja wa kupeleka injili, naye Mungu atakubariki na atakutendea mema kwa jina la Yesu Kristo. Niaje kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu yale ametutendea, amekutendea. Mimi na wewe tumekuwa watu wa baraka na wewe umekuwa watu wa baraka. Bila kusahau mwanangu Newton Kafai, Mungu akubariki sana my son for your supportive na vile ambavyo unaosimama na hii TV na vile ambavyo unasimama na vipindi vyangu. Wewe ni mwanangu, Mungu akubariki. Nachukua nafasi hii kuwakaribisha wote kabisa mahali popote walipo, ninawakaribisha. Kuna watu wanaonitazama wakiwa nyumbani zao, kuna watu wanaonitazama wakiwa kwao, kuna watu wanaonitazama wakiwa kila mahali. Nikukaribishe kwa utukufu wa jina la Yesu. Kumbuka ni dakika chache ambao Bwana ananipa ili niweze kukuletea habari njema na ili Mungu naye akaweze kukubariki. Ningetaka uchukue simu yako pia uniandikie ujumbe ya kwamba leo nahitaji uponyaji, nabii nahitaji kupona, au uponyaji wa biashara, nabii nahitaji biashara yangu ipone, nabii nahitaji doa yangu ipone, nabii nahitaji shamba langu liweze kupona, nabii nahitaji kazi yangu iweze kupona kwa namba 0724 272063, namba 0724 272063. Na pia kuna namba inayopita hapo kwa sikilio lako ya Pimbil. Huwa tunajenga kanisa, tuna kazi tunafanya pale. Wale wamekuja kanisani wameona kanisa letu ni kubwa, ila tunataka kujenga, tunataka kumuinulia Mungu madhabahu ili kabla ya Mungu kurudi aone ya kwamba kuna kazi tuliyoifanya na hiyo kazi itakutetea siku moja. Nikwambie kabisa hiyo namba yangu ni ya mambo matatu: ni ya kunipigia nikitoka hapa, na pia ni ya kuniandikia message, na ni namba ambapo pia ya kutuma sadaka yako. Naomba kabisa mahali popote ulipo uweze kutuma mchango wako na Mungu mwenye huruma atakubariki na atakutendea mema kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo uishie milele, ninasema asante kwa ajili ya mtazamaji wangu mahali popote alipo. Ninamuombea Yesu kambariki na Yesu kamtendee mema, ukamfungulie milango na madirisha ya mbinguni. Bwana Yesu Kristo, na aliye mgonjwa akapone, aliyefungwa jela akaweza kukumbukwa na wewe, aliyepoteza matumaini Yesu kambe matumaini, maana wewe ni Bwana mwema. Nakushukuru Yesu na kuabudu, maana wewe ni mtakatifu na wewe ni Mungu mwema. Mahali popote ulipo sema amen. Kabisa nikukaribisha kwenye ipande ya Jumapili hii. Tutakuwa na ipande ya uponyaji, na nataka ukaribishe marafiki. Kuna watu mnao nitazama hapo, kuna watu kwenu, kuna mtu aliye na kansa. Je, kwenu kuna mtu ambaye ana vidonda visivyopona? Je, kwenu kuna watu ambao ana matatizo ya akili? Je, kwenu kuna mtu aliye na tatizo la biashara kutofanikiwa? Je, kwenu umepitia hali ngumu katika hali ya maisha yako? Je, umepitia hali ngumu katika hali ya njia zako? Ni Jumapili hii kwenye kanisa la Evangelism Miracle Church International itakuwa na Healing Sunday. Itakuwa ni Healing Sunday, kuponya familia, kuponya kazi, kuponya biashara, kuponya afya zetu, na Bwana atakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Na kabisa ningetaka pia Mungu akikubariki, you can become a partner wa kuweza kusupport kipindi ili niwe hapa kwa television, huwa ninalipa. Kwa hivyo kabisa tunalipa television ili iwe hewani. Nami naomba kabisa uweze kusimama na mtumishi wa Bwana, nawe Mungu atakubariki. Kumbuka katika Biblia Yesu Kristo mwenyewe kuna watu walisimama nao pale Luka 8 mstari wa kwanza hadi wa pili. Biblia inasema na hawa ndio waliosimama na Yesu mahali popote walipoenda. Mariamu alisimama naye, Jonas akasimama naye, na hata watu wengine wakasimama naye. Kwa hivyo kabisa ni kuombe mtazamaji wangu mahali popote ulipo, unjiandae kabisa useme ya kwamba I will stand with the man of God, na kupitia mtu wa Mungu nitaweza kubarikiwa, kupitia mtu wa Mungu nitaweza kuona mkono wa Bwana, kupitia mtu wa Mungu nitaweza kwenda mbali, na Baba yangu aliye mbinguni atakubariki. Tuangalie leo, nataka kuongea juu ya
kukombolewa kutokana na maroho sapa au ngome sapa au madhabahu sapa. Leo nataka kuvunja madhabahu sapa na uweze kukombolewa kwa hiyo madhabahu. Madhabahu ya kwanza ni kusheleweshwa kama unaandika hapo nyumbani au litness, ya pili ni kukataliwa, na ya tatu ni kupitwa, ya nne ni kukoza kibali, na ya tano ni magojwa, na hiyo ingine ni kutomalizia vizuri. And rack of destiny Europa, na Mungu atakubariki. Hebu kwanza tuongozwe na neno la Bwana, na Mungu atakubariki kwa sababu ni Bwana aliye mwema. Kumbuka ya kwamba kanisa letu liko Bondeni Kajuru. Bondeni Kajuru kabisa. Ukikuja wewe unaotoka Kiletile, wewe unanitazama kwa majengo, wewe unanitazama kwa Mrufari, wewe unanitazama ukiwa Dallas, uko kia Jokoma, uko Kamugere kule juu, watu mlio Kigumo, watu mnaotazama mkuu wa Meru, mkuu wa Chuka, watu mnaotazama mkuu wa Nairobi, ukiwa Kiambu, panda magari ya kuingia Embu Town. Embu Town ni mji mkubwa, unaingia hapo stand tu, uliza tu mahali mtaa unaitwa Kajuru, utatukuta pale. Ni hapa town, hakuna kwenda mbali, ni mahali unaweza ukatureke kwa miguu. Kama una gari yako unaweza ukaja au ukachukua boda boda. And the almighty God is going to bless you in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Niruhusu niweze kusoma neno la Bwana kwenye kitabu cha Yohana 5 kwa ajili ya mstari wa kwanza. Yohana 5 kwa ajili ya mstari wa kwanza, Biblia inasema, na baada ya hayo palikuwa na sikuku kuu ya Wayahudi, na Yesu alikuwa ameenda pamoja nao Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana mbirika iitwao kwa Kiebrania Bethsaida, na ina matawi matano. Ndani yake jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa melala pale, viwete waliopooza, wagonjwa maji kichemuka, anayeingia anapona. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika alikuwa anashuka, na yule atakayeingia katika akiwa wa kwanza, maji inapotibuliwa anakuwa wa kupona. Na hapo palikuwa na mtu mmoja awezi kwa muda wa miaka 38. Yesu alipomuona amelala pale akamuuliza, je, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu akamwambia, Bwana, sina mtu wa kunitia kwenye mbilika maji yanapotibuliwa, wakati ninapokuja mimi mwingine ananipita anaingia mbele yangu. Yesu akamwambia, jitweke uchukue godoro yako na uende. Naye yule mtu akawa mzima, akajitweka godoro akaenda, nayo ilikuwa ni siku ya sabato. Mpendwa mtazamaji wangu ambao unaonitazama, hiyo ni kwenye John chapter 5. Tunaona ya kwamba pale palikuwa na mbilika, watu makundi ya watu walikuwa narada pale, waliopooza, wasiojiweza. From the beginning God amekuwa akiponya watu, na kama Mungu ana uwezo wa kuponya, ana uwezo pia wa kuponya corona, ana uwezo akaponya kansa, anaweza akaponya aina yote ya magonjwa, kwa maana lisipowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu wetu linawezekana. Na kabisa nikwambie tena, lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana. Angalia mama ambaye anaitwa Sara, alipata mtoto akiwa na miaka 85, haijawahi tukia katika ulimwengu wa kalenda ya mwanadamu. Ni kwa maana unaelewa kwamba wakina mama wanapofikisha miaka ambayo ni 45, wanaingia kitu tunayoita menopause. Unaona ya kwamba hawezi wakazaa tena, na kizima kinakauka, mayai inaisha nguvu, kwa sababu hapo ndipo the arrive is limited. Na Sara alikuwa ameenda karibu double, ameenda miaka 85, na Biblia inasema ya kwamba kwa sababu ya imani aliweza kubanikiwa akapata mtoto. That is why nimekuambia kwamba hakuna lisilowezekana kwa mwanadamu, na lile mwanadamu hawezi, kwa Mungu anaweza. Tumeona huyu mtu Yesu Kristo alipotembea pale, akakuta watu walikuwa na raha pale, watu ambao waliopooza, watu walioviwete. Yesu Kristo alipofika pale akamwona mgonjwa mmoja, kama vile ambavyo nasikia roho ya Bwana ananiambia, kuna mtu anaonitazama hapo, damu inaisha mwilini, unanitazama hapo, una kansa, unanitazama hapo, una pressure, unanitazama hapo na una ugonjwa wa sukari, unanitazama hapo meno yako inauma, unanitazama hapo haujawahi oleka. Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu alipoingia pale na akamwona na akajua amekaa kwa aliyo muda mrefu, akamuliza, je, wataka kupona? Yule mzee akasema ya kwamba mimi sina mtu, na nilikuwa nimekaa hapa 38 years tangu kuzaliwa kwake. Yule mtu alipelekwa pale na watu wao wakamwacha. Nataka kuongea na mtu ambaye aliye number 1, nimesema ya kwamba ni kusheleweshwa. Yule mtu Biblia inasema akamwambia Yesu, mimi ninapojaribu kuingia mwingine ananipita, kwa sababu alikuwa very slow, alikuwa na roho ya retinence. Mtu anapokuwa chini ya madhabahu ya retinence, unachelewa kuolewa, unachelewa kuoa, unachelewa hata kulipa madeni. Kuna watu sasa ninapoongea unanitazama hapo, unakuta roho yako unalipa ukiwa umejikuta
inakusukuma sana. Yani unakopa hata ukipewa roni inachukua muda mrefu. Mambo yako yote hakuna mambo inaenda kwa haraka, ni kwa sababu umekaliwa na the spirit of readiness. Yule mtu alikaa miaka 38 and Yesu Kristo akasaliwa na akawa mtu mkubwa akamkuta ako pale. Sijui ni nani ambaye amekupita au amekuacha. Leo nimekuja kusema ya kwamba enough is enough. Mahali umekaa mahali pamoja tosha imetosha. Namba tu ile mtu alikuwa amekaliwa na roho ya kukataliwa. Maji ilimkataa, malaika mwenyewe akamkataa. Na Biblia inasema ya kwamba anasema nipo jaribu kuingia, mwingine ananipita. Kuna watu mnaonitazama hapo, dada unanitazama hapo, ndugu yangu unanitazama, umekaliwa na roho ya kupitwa, unapewa tenda inaenda na mtu mwingine. Unaona ya kwamba unabitilishwa, yani the spirit of diversion, baraka zako sokte zinakuwa diverted. Watu wale wandogo unakuta ya kwamba kwenu kwa familia ndio wamebarikiwa, wewe haujabarikiwa. Unaona ya kwamba watu mlizoma nao ndio wale ambao hawakuwa wanafanya chochote shuleni, lakini leo hii ndio watu mabilionea. Umewahi kaa ukaona ya kwamba wale watu ambao wametoka from nowhere Bwana ameweza kuwainua? Ni kwa sababu wewe umekaliwa na roho ya kukataliwa. Wakati mtu wako chini ya madhabahu ya kukataliwa, huyo mtu anakataliwa na pesa, unakataliwa na mke, unakataliwa na mume, unakataliwa na ndoa, unakataliwa na kila mtu mahali popote uendapo. Biblia inasema ya kwamba yule mtu alikuwa amekataliwa na akawa na ile roho na imemsumbua. Roho ya pili tunaona ilikuwa imekalia mtu hapa ni ya kupitwa. Biblia inasema akamwambia Yesu, ninapojaribu kuingia mwingine anakuja ananipita, na anapoingia anapona. Kumaanisha kwamba yule aliyekuwa anaingia wa kwanza ndiye alikuwa anapokea muujiza. Yule aliyekuwa anaingia wa kwanza ndiye alikuwa anabarikiwa. Lakini mtu huyu anapojaribu kuingia ye mwenyewe mwingine anampita na huyo anafanikiwa. Je, ni watu wangapi wamekupita wakafanikiwa? Je, ni watu wangapi uliosoma nao na ulikuwa unawashinda shuleni, lakini sasa umekaliwa na roho ya kupitwa? Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mahali ulipo leo utafuata roho ambayo tunaitanga overtaking speed. Yani utaovertake walio kuovertake kwa nguvu za giza, walio kuovertake kwa nguvu za uchawi, waliotumia njia bandara ili waweze kukupita. Kuna watu waliotumia ujanja ili wakae kwa ofisi yako. Kuna watu waliotumia ujanja ili waweze kutumia nyota yako. Lakini leo nataka kusema ya kwamba wewe mwenyewe utawaovertake. You overtake them in Jesus name. Unaweza niuliza nabii unasemaje? Biblia inasema naye Elijah siku moja akiwa pale mlimani, akiwa amemaliza kuomba, akamwambia Ahabu akimbie kwa sababu ni saa ya mvua. Ahabu akachukua punda akakimbia. Lakini Biblia inasema ya kwamba Elijah akajifunga mshipi kiunoni akakimbia akapita ile ambayo ni farasi. Ni kwa sababu kile Mungu aliweka ndani ya Elijah, aliweka roho ya overtaking. Nami nataka kusema ya kwamba nataka ukunje Jumapili tuweze kuomba pamoja. Kuna watu waliotumia ujanja wa kupite. Kuna watu wametumia ujanja kwenda kwa waganga ili usifanikiwe. Kuna watu wametumia ujanja wao kukupiga kwa maneno. Nataka ukunje Jumapili pale town Kajuru beside Bondeni Lodge. Kumbuka ya kwamba ipande ya Jumapili itakuwa ni ipanda haijawahi tukia tena. Nasema tena haijawahi tukia. Kama malaika halikuwa anashuka mara moja Bethesda, nami nasikia kwamba kuna malaika atashuka Jumapili. Kuna malaika wa uponyaji atashuka, kuna malaika wa kuondoa hiyo kizirani, na maisha yako itakuwa ya kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo mahali uliposema amen. Lo, ambao ni aina ilikuwa imekalia mtu ni kukosa kibali. Watu hao walimwacha pale, hakuna mtu aliyempenda. Walipokaa pale wakaona wamechoka, wakamzahau, wakawa wamekaa pale na akawa sasa hana kibali chochote. Ninaongea na watu ambao nasikia katika ulimwengu wa roho umekosa kibali kwa wakubwa. Kuna watu wengi wanakuwa na nyota kubwa lakini hawana kibali. Kuna watu wamesoma sana hawana kibali ya kazi. Jana mtu mmoja alikuja kanisani akaniambia kwamba mimi nilisomea Maseno University na nikawa nimepita vizuri, lakini ile kazi nafanya ni ya mijengo. Ninapopata kazi mwingine anakuja anaichukua. Ninapoitiwa kazi mwingine anachukua tenda. Hadi ikafika mahali mtu mmoja akakoni zile certificate zake, akaweza kuiprint na akaenda akapewa kazi ya kupewa kazi. Ni kwa nini? Kwa sababu yule mtu ana kibali. Mtu azie na kibali, jirani atakuwa anauza wewe ambaye hauzi. Jirani atakuwa anasoma vizuri anapata kazi, wewe upate kazi. Jirani anafanikiwa kishule, lakini unakuta kwamba wewe unasoma lakini hauna kibali. What you need is favor.
Veva inaongeanga mahali uwezo wa mwanadamu hawezi ukaongea. Veva inaongea katika mahali ambapo mwanadamu amefika mwisho. Biblia inasema naye Esther akapata kibali. Na kwenye kitabu ya Mwanzo inasema ndipo utakapopata kibali mbele za Bwana. Kwa hivyo what we need all of us in the business. Hauhitaji tu kutetewa na watu. What you need is veva. Wewe mwenyewe umekaa hapo umekosa mtu wa kukusaidia uzomeze watoto, umekosa mtu wa kukusaidia uweze kulea familia. Umekosa mtu ambao katika biashara unaona jirani wananunuliwa wewe haununuliwi. Kuna mtu mmoja niliombea pale Tanzania. Yule mtu anauza vitunguu na unaelewa vitunguu zile nzuri zinatoka Tanzania kule ambao upande wa Shinyanga kule ambao upande wa Mwanza ndipo vitunguu zilio nzuri zinatokanga. Yule mtu alikuwa mama alikuwa anauza vitunguu. Watu wote wakikunja pale hakuna mtu angependa kununua vitunguu vyake. Walikuwa wanaona ni mawe ameweka hapa. Angalia uone. Roho ile ambayo wachawi walioweka pale kwa sababu alifanya biashara na wamama wanaenda kwa wachawi. Wamama ambao wanaenda kutafuta kamote ili waweze kumumaliza. Kwa hivyo kila customer akikuja hanaona mawe. Kila customer hiyo kitunguu inaoza anaenda tena. Hadi siku moja nilipotembea katika jiji la Dar es Salaam akanizikia nikiwa na ubili. Akanja nikamuombea. Kile niliombea ni maji. That is why jumabili hii nataka ukuja na maji yako. Nitaweza kuiombea. Na pia kuna watu saidia 25. Nitawapea mafuta. Nitawapea mafuta free. Mafuta ya kibali na maji ya kibali. Nilipoombea ile maji, akaenda tu akabariki ile biashara yake. Kumbe watu wakaanza kuja pale wakinunua kimuuliza. Tulikuwa tunaona ni mawe. Kumbe ilikuwa ni biashara. Yule mama hadi leo hako pale kanisani tapata cha ng'ombe. Pale ambapo huwa ninaalikwa na mtume wa Bwana. Kumaanisha kwamba mtu ambaye hana kibali hawezi akapendeka. Unakuta mabinti walio warembo. Yaani huyu mtu ni mrembo ana kazoro yoyote lakini hana mtu wa kumua. Wale vijana anakutana nao ni watu wa kumtumia katika hali ya mwili tu. Wanatumia mwili wake wanamuacha. Unaongea na mtu ambaye unaonisikia hapo. Kuna mtu alikutumia na akakuacha hadi ukawa na pain katika moyo wako. Kuna mtu ambaye sai alipokudanganya, shinda zio yule mtu. Kile uliokosa ni veva. Veva inaongea. Esta akapata kibali. Na kabisa nataka sasa uchukue simu yako, useme nahitaji kibali nabii. Utoe sadaka yako. Kumbuka ya kwamba Esther alipata kibali kwa sababu kuna mtu alimshika mkono anaitwa Mordekai. Huyu mtu alikaa mbele zaida, ana mtu wa kumshika mkono. Watu wao walimwacha pale. Naongea na mtu ambaye ameachwa, naongea na mtu ambaye hana mtu wa kumsaidia, naongea na mtu ambaye watoto wake ana mtu wa kuangalia. Yaani umeachwa katika hali ya comfort zone. Nimekuja nikutoe hapo. Yesu Kristo alipopita pale, haikupindi yule mtu aingie ndani ya maji, alimshika mkono. Nami nitakushika mkono, nikubereke mahali unataka kwenda, nikushike mkono, nikubereke kwa ofisi, nikushike mkono, nikubereke kwa hiyo kazi unaotaka kwa jina la Yesu Kristo mahali ulipo. Ningekuwa wewe ningesema amen. Nataka uchukue namba yako yangu ya simu. Namba yangu ya simu ni namba 07 24 27 20 63. Nabii Isaac Nyaga, na utume sadaka yako na uniandikie message uniambia kwamba nabii nahitaji kibali. Kama umekataliwa sana, niandikie nabii nataka kupata kibali, niondolee madhabahu ya kukataliwa. Madhabahu ya tano iliyokalia mtu huyu. Biblia inasema ya kwamba makundi ya watu walio wagonjwa walikuwa nadaa pale. The guy was sick, alikuwa sick mentally, alikuwa sick katika mwili wake. Naongea na watu wengi ambao sasa unaponitazama hapo. Wenda ikawa kwenu kuna madhabahu ya magonjwa, unakuta mama ni wa pressure, unakuta wewe ni wa sukari, unakuta una gesi mwilini, unakuta ya kwamba uko na hazima, unakuta ya kwamba kwenu watu wanakufa premature death. Kama kipindi hiki nitasama kwa mtandao, nikaona ya kwamba kuna moshari moja ambao sitahitaji hapa. Niliona watu wameenda kutolewa majeneza imepangana. Nikaelewa ya kwamba these people they are young men. Hao watu wamekufa premature death ni kwa sababu wako na memory card ya mauti. Kuna watu kwao wako na memory card. Hau wako na kandi ambapo ni ya magonjwa. Unaona ya kwamba kwenu kuna magonjwa ya sukari, kwenu watu wanatoka damu ya mapua, kwenu kuna mtindo wa watu kukufa wakiwa wamebugatana. Je, kwenu kuna watu ambapo kuna mtindo wa watu kuvilizika wakiweka kambi ya biashara? Je, kwenu kuna mtindo kama huu? Unaona kwenu hakuna mtu anakaa kwa ndoa? Unaona kwenu hakuna mtu anasalia watoto hapo nje? Ni kama bomba moja nilienda ya mtumishi wa Mungu mmoja, nikakuta ya kwamba hana watoto, ana wadanda watano na kila ndanda hakuna watoto wawili, na yule amejaribu sana ako na kamoja.
Handi nilipoenda pale pastor akaniambia mimi nimechoka kwa sababu nimelea watoto na nalea wajukuu. That is not the will of God. Nimetumwa na Bwana nikutoe hapo nikuambie uweze kupata kibali. Na kabisa magonjwa yote inapona. Biblia inasema ya kwamba kwa kupigwa kwake Yesu tumepona. Nataka unjiandae Jumapili hii. Nasema tena Jumapili hii tuko wapi? Hapa hebu mjini Kajuru beside Bondeni Lodge. Wewe ambao unanitazama uko Majengo, wewe ambao uko Ndaras, wewe ambao unanitazama uko Kadoge, wewe unanitazama ukiwa Mwea, wewe unanitazama ukiwa Nairobi, hebu zio mbali. Kama watu wanalipa pesa waende India, India, unakuta watu wanalipa pesa wanaenda India. Juzi niliona watu walikuwa wanalipa pesa, unaona wanaenda ani kwa Timbi Joshua, my friend ambaye amekufa juzi. Naona watu wanaenda Bali. You can pay your fare. Useme ya kwamba nataka kwenda kuonana na huyu nabii. Nataka kwenda kujua mbuda zangu zimeenda wapi. Nataka kwenda kujua hii magonjwa kwa nini nakunywa dawa haiponi? Kwa nini naenda kwa waganga sifanikiwi? Nataka yule mtu ambaye amechoka aseme ya kwamba nimechoka na hii hali. Nimechoka na hii maisha. Nimechoka na maisha ya kukaa maisha yangu peke yangu. Nimechoka na maisha ya madeni. Nimechoka kuombaomba. Nimechoka kukaa na upweke bila ndoa. Nimechoka katika hali ya kuonewa na wachawi. Sikia kabisa, wachawi wana uwezo wa kukuonea, maana maadui za mtu ni watu wa nyumba yake. Wale watu wanakuwa maadui za mtu wa karibu, sio watu ambao walio ukambani, sio watu wale ambao walio Tanzania. Ni mtu jirani yako akakuendea, akaweka mtu, akapanda kamti hapo, kamti ya magonjwa. Nakumbuka Yesu alisemaje, kila pando hasilo lipanda baba yangu litangolewa. Jumapili tutangoa kila pando. Tutakuwa na kipindi ya masaa mawili ya maombi. Haijawahi tukia kabisa. Protocol utavua tani gani? Ni ukuje na maji yako. Kumbuka ya kwamba unapoenda hospitali, daktari anatupea procedure ya kwenda pale. Anakuambia kunywa dawa asubuhi saa 7 na jioni. Alafu unaandikiwa sindano, unaambiwa kwamba siku 3 utavuatilia. Unapokataa ndipo unaona ya kwamba unakufa na magonjwa. Nasi kama saa hii wakati wa COVID-19, unaona ya kwamba wasili wa afya ametuambia nunua barakoa ambayo ni maski yako, sanitizer your hand na unawe mikono yako. Hizo ni sheria za afya. Naye katika hali ya nyumba ya nabii ina procedure, ina protocol, kama vile ambavyo waziri ametuambia, kila mtu ukienda everywhere ako na barakoa. Ukienda kila mahali popote mtu ako na sanitizer ambao ana sanitize. Kwa nini? Kwa sababu waziri amesema. Nami kama nabii kuna procedure, kama vile ambavyo Naamani aliambiwa ingie kwa maji, nami nakuagiza Jumapili hii ukuje na maji yako tuweze kuomba pamoja. Mimi kile nitakaukabidhi, aidha nitakukabidhi mafuta ya kipali na maisha yako haitapaki zinzi alivyo. Unaweza uliza nabii nitakupata wapi? Kuna watu mnaonipigia mkoa Nairobi, kuna watu mnaonipigia mkoa Kigumo, kuna watu mnaonipigia. Kuna mwanangu moja alikuwa mshirika wangu wa samani sana, na anaitwa Esther, na kabisa huyu ndanda amenisikia hapa kwa TV, akaja akinitafuta, hata mimi sikuwa namjua. Na Mungu alipokuja nikaombea deliverance, kumaanisha ya kwamba Mungu amenipa neema ya ukombozi. Mungu amenifanya mtu ambaye aliyebarikiwa, kwa sababu upande wa unabii ni hatangu kuzaliwa Mungu aliniita na akaweka hiyo roho. Usikuja uniambie mashida, lakini roho atakuwa anaongea, na mahali roho anaongea watu wanawekwa huru. Kumbuke ya kwamba mahali roho wa Mungu alipo watu wanawekwa huru. Hiyo ingine ni kutomalizia vizuri. Kuna watu ambapo destiny zao zimekuwa hijacked, hata nyota zao zimetekwa. Unaona kuna watu wanaacha safari inakuvia katikati. Unaacha mambo yako yote, unaacha kambi ya biashara kabla ya mwezi wa kwanza wa pili kanakufa. Unakopa pesa kabla ulipe installments ya kwanza, installment ya pili, ya tatu, unakuta kwamba umevilizika. Ni kwa sababu kile kiliwekwa ndani yako ni madhabahu ya kutomalizia vizuri. Unaweza niuliza nabii unasemaje? Tuangalie mtu wa Mungu anaitwa Musa. Ninajua wewe ni mtu wa Mungu nao nitazama hapo. Wewe ni pastor, wewe ni prophet kama mimi, wewe ni apostle au wewe ni bishop. Musa mwenyewe Mungu alimwambia chukue wana wa Israeli awapeleke Kanaani. Je, Musa aliingia? Hakuingia. Alikufia kwenye mlima ambao ni wa Pisga. Biblia inasema alikaa 121 years and he died. Akakufia mlimani akiwa ametazama mji mtakatifu ambao ni Kanaani. Kumaanisha alikuwa na roho ya kutomalizia. Mtu mwingine ni Aaron ya kuingia, Miriam hakuingia kwa sababu watu walikuwa na roho ya kutomalizia vizuri. Hata kuna mtu ananiangalia hapo, tendo la ndoa unaacha vizuri sana lakini haumalizii. Yaani unakuta ya kwamba chochote unaanzia sio tendo la ndoa alifiki mwisho. Unakuta ya kwamba ukienda kulima shambani au kamilishi shamba,
unaona ya kwamba ukienda kufanya kazi zote, kazi zako zote unachiachianga hapo juu, unaachiza kila kitu kabla ya kufanikiwa, una despair, unakuta kwamba umekata tamaa. Na ongea na watu wengi mnaponizikia, ni mara ngapi umekata tamaa? Ni mara ngapi umeacha jambo likashukuliwa na mtu mwingine kwa sababu sio kwa kupenda, una madhapau ya kutomalizia vizuri? Ya mwisho ni lack of destiny Europa. Huyu mtu alikosa watu wa kuweza kumuingisha kwa maji. Andi Yesu Kristo alipokuja akamshika mkono. Kuna watu wengi lazima kuna watu mnaotazama hapo, uelewe ya kwamba ili ufike kwa ofisi hujawahi ingia, unahitaji mtu. Ili uweze kuingia Amerika unahitaji mtu. Ili uweze kupata kazi unahitaji mtu. Kwa mfano, pale kanisani watu wengi sana wamekuja pale, wengi nikawashika mkono, nikawapeleka katika maofisi. Na pamoja mimi sijajiriwa kwa mavizi, Mungu amenipa kibali. Yaani nashika mtu mkono, naenda naambia manager ajiri huyo, mtu ninamshika mkono, namwambia nenda ukabarikiwe. Kwa sababu nina neema isiyo ya kawaida. Grace is God given, na inapewa na mtu. Na ili uvike kule unataka kwenda, you need a man. My life need a man. Hata mimi niwe kwa television, ni mtu mmoja alinipigia, na ajabu ni kwamba alinishika tu nikaingia, nilipoingia hakuendelea kwa sababu nilikuwa natafutwa na Mungu. Yule mtu alioniingisha kwa lendi usini na ubili, hao watu wote walionishika mikono ni watu. Hata yule mke nilioa, nilipitia mtu, kapitia kijana fulani kaniambia dada yake hajaolewa, nikaenda huko nikaona ni mzuri. Nao ili upate mke you need person. Hakuna mtu usindanganywa anaonanga mke barabarani. Hapana, mke hawezi ukamokota sokoni kama kitunguu. Hata kitunguu ukienda kununua lazima mfanye kitu kinaitwa negotiation table. Sasa lazima upate mtu akwambie njoo twende, auende huko au umuruke, kwa sababu wake wengi wameolewa ni wale walirukwa au karuka mtu. Na sio vibaya, kwa sababu yule mtu akuwa yeye yule alikuwa upgrade. Nataka kabisa nikuombe uweze kupata kibali na uweze kupata destiny aeropass. Unajua kwamba nilikuambia yule mtu alinishika mkono nikaenda Tanzania, nikaenda Burundi, nikaenda Rwanda, na kabla mwezi huu tunaingia nitakuwa nimetembea mataifa mengi. Kapisa ni mtu tu aliniambia njoo twende. Unahitaji watu ili uweze kufika mahali unataka kufika. Unahitaji watu ili uweze kuishi maisha hauwezi ukaishi, na Mungu hawezi akaja peke yake. Kuna watu wanaombanga wanasema au Mungu ninaomba ukuje bila kutumana. That is hiyo haifanyi kazi. Mungu anatumana. Halituma Musa akomboe wana wa Israeli, hakatuma Samueli ili deliverance ipatikane. Ametuma nyaga mimi nabii wa kizazi kibia ili nikutoe katika hiyo roho uko nayo. Na kabisa kile kibo ti masharti. Nimekuambia ili tubarikiwe na wasiri wa afya, tunatii masharti. Ukitii utabarikiwa. Namba yangu ya simu ni namba 0724 272063. Unipigie ninapotoka hapa na kabisa nitakuombea and your life change. Yesu aliposhika yule mtu mkono akapona, maisha yake ikabarikiwa. Hata kama ilikuwa ni siku ya sabato, akafunja utaratibu wa 7th day ili aweze kumtumia Bwana. Nataka Jumapili, hata kama dini yako ni gani, hata kama wewe ni wa kanisa gani, nataka kabisa useme ya kwamba mimi nataka niende nipone, nirudi kwa hiji yangu. Yule mtu akarudi kwa hiji yake hakiwa ame barikiwa. Kumbuke ya kwamba kanisa liko linaitwa Evangelism Miracle Church International, na ilikuwa yetu iko hapa Embu Town, lakini tuna makanisa mengi kule Kiringa, tuko kule Kigumo, tuko sehemu zote saiji hii. Kwa hivyo karibu sana Jumapili hii kwenye kanisa la Evangelism Miracle Church International, Kajuru beside Bodenruch. Let us pray. Kama hujaokoka sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa, futa majina yangu kwa kitabu ya shetani na uiandike kwa kitabu ya uzima. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Nataka uchukue maji yako sasa kabla ya ukuje Jumapili, ili niweze kuiombea na utakunywa. Wewe mgonjwa, wewe umekataliwa, wewe umeonewa, wewe umekaa na roho zinao kuandama, kwenu kuna premature death. Njoo Jumapili hii and you are alive, will not remain the same again. Let us pray. Father in Jesus name, naombea kikombe. Naombea maji haya, naombea mtu huyu amegusa radio TV yake, naombea mtu huyu aliyefika mwisho, aliyekataliwa, aliyesheleweshwa, hanaoshelewa kwa mambo yote. Natamka from today total delivered. Natamka pokea ukombozi, pokea destiny Europa, pokea nyota yako, pokea uponyaji, pokea wokovu, pokea amani, pokea mme, pokea mke. Amen. God bless you, kunywa hiyo maji na Mungu atakubariki. Tukutane wapi? Evangelism Miracle Church International, Kajuru beside Bondeni Lodge, Jumapili hii. Na mimi wa, ni mimi wako Nabii Isaac Nyaga, nabii wa majira mapya na kizazi kibia. Shalom, shalom. Amen.